demo ataniona nikikojoa. Lakini kamerudi. Haya yako kademo kangeona mlungo. Kameenda kamerudi jo. Wacha niwaambie wasee. Wasee wacha niwaambie. Kolondeng na kuambia hawa wasee ingekuwa ni votes. Mungekuwa mnapiga kura ile siku ya coin kuchukua, mmeuza macho zenu, acha nikwambie. Mungetokea anga hivyo. Hata siku hiyo baba angechukua zote. Lakini nyinyi mnaanza kusema ati sijui nini kulienda. By the way, acha nikwambie, nyinyi wa Kenya sijui mamfikiria yangu. Mnezaji kusukumana hapo ni kama mnapanga line, ni kama mimi kawa vimi naenda kukojwa. Na umu sana nichukua kama na nyora. Isi serious, wewe wache ufala. Sasa unacheka. Cheki. Cheki. Aya, suseme jina yako. Unajua za zingine. Sasa hii gari inapiga kelele bana. Kaa, tunapanya shoot. Na unapiga kelele bana, angalia. Mmekuwa hata kama tuk-tuk. Ah, sio kuanga serious. Sasa wewe unakwambia hivi, umecheki ile story ya coin. Coin maana yake ni nini? Unapeleka macho yako kwa jicho lingine na kaa bolingo. Ile kubwa hivi. Hiyo jicho by the way ilikuwa ni nini? Wacha kujikuna. Hiki kimseni kama sasa. Kwani wewe ni zombie? Wewe ulikuwa mmoja hao ati umesukumana. Hebu nikuacha nikushoke ni alikuwa anafanya. Mhm. Hebu songa mbele hivi. Kwani tunaenda wapi? Siangalie huko mbele. Oh. Unaona? Ah, sio anasukumana. Wangekuwa anasukumana hivyo wakati wa votes. Mm-hmm. Ah, mazee nakwambia yule angekuwa number 1. Angechinga na kura zote. Unajua Kenya, acha unanigotea nini? Unaona Kenyans wako fani. Unaona kama votes za juzi za hii mwaka jana 2022. Zilikuwa wameni za Ruto na za Raila zikiunganishwa, mm-hmm. zilikuwa zimefika 8 million, sindio? Zote. Ama sasa wa Kenya wangetokea kama venye ile jicho ya coin, hiyo coin sijui inaitwa aje, wangetokea anga hivyo. Oh, ile sasa wangepata. Ile yenyewe inabadilishiwa coin na do. Yeah, na kitu kama hiyo. Imagine unauza macho yako 7K. Na 7K. Wewe unaweza uza macho yako na Mungu amekuumba na macho mbili, hiyo miaka yote ukiwa katoto kadogo mpaka umefikisha miaka 40 saa hii. Na ati unataka kuuza jicho yako na 7K. Hata kama hujafikisha 40. Acha kusema 40. Tutoke hapo kwa miaka. Sasa nilikuwa naongelea hii story ya coin. Sio yani Mkenya saa hii akiambiwa anapewa kitu ya bure. Wanasukumana hivi. Hivi. Umeona hiyo story? Nimeiona. Venye wasee wanaangushana. Au mshikana mpaka wanaenda wote down hivi. Sababu ya. Si niwaje nikushow venye walikuwa wanafanya ama. Yaani azim tumesimama hivi, si ndio? Mm-hmm. Sasa jicho ndio hii, si ndio? Uh-huh. Sasa fanya hivi ni kama tunaenda chini. Mimi nimekusukuma mbele lakini unanirudisha nyuma. Sasa mimi naenda mbele, si ndio? Mimi naenda mbele wewe nao reverse, si ndio? Yeah. Haya sawa, twende. Twende. Basi ile coin mimi ile jito tutafikia saa ngapi? Tutafikia. Yeye ni kwa mpole. Sukae utaangalia huko. Tumebakisha watu wangapi? Tumebakisha watu wangapi? Hebu songa mbele bana. Mbona hii laini nayo izondi? Wao kwani unanisukuma ukienda wapi? Siangalie mbele. Mimi ni sawa. Hii nayo mbwa kini bali. Hii story yenu hii nayo ime. Na nimechoka nimeona. Tuambie kuhusu hiyo hairstyle yako. Ah? Hairstyle. Sasa story na hairstyle yangu imetokea wapi? Sasa hii nywele yangu mbona inasumbuanga wasee? Hiyo ni style gani by the way? Imekuwa kama hii yangu. Hii hairstyle yangu imetangwa spider. Web magic inashikanga network zote za Kenya zinazima. Just guess kule Barack Obama akikuja Kenya zilizimia TZ. Nani hata kabla wewe ngoja wewe. Kwani unaongelesha nani? Wewe ndio media. Huyu ndio journalist. Ama sikuchosongea basi kama unataka kutoa. Huyu mzee anaweza kuwa anataka kuongea point. Anasema venye ulikuwa unasema. Kwa kumaanisha wewe ndio uko umezima ile yenyewe imepotea juzi. Eh, si ndio? Unajua kile chenye kilifanyika? Uh-huh. Safaricom walifanya hivi. Uh-huh. Mimi kagazi kangu kameisha. Napikanga na kale kagazi kukakadogo kanatoshana hivi. Kenye ulikuwa umekuja na kopa ile siku. Ile siku kumbe uliniona na ilikuwa serious. Sasa mimi nimekaa nakula kwa hoteli karibu mwezi ngapi? 3. Siku ile Ruto ameingia asiameshukisha gas. Yeah. Imekuja 500. Hiyo ndio drama ama hizi zingine? Zote. Zote. Sasa, zilishuka. Unaona hii? Sijui unaita. Nitakuletea yangu ni. Kwani mimi ndio nauzanga gas? Waache umbwaki ni. Umesema 500. 500 ni yako kangu kadogo. Hata kwanza I think kameshuka kani 450.
Sasa hii si tulikuwa nilikuwa na refilled na 650. Sasa tutoke hapo. Sasa if story ilikuwa hivi. Si gas imeshuka. Gas imeshuka. Siku naenda kulipa, unaona hizi mnaitanga sijui till number, sijui pay bill what? Nikaka po, si pochi, pay bill pay ya bill. DTB. Kwanza hii kampuni ya DTB hiyo siku nilisikia nikaa naweza washika ni watingishe hivi. Alafu madam nimemtumia pesa kesho yake. Ananiambia wewe kuja hapa msanii. Nikashinda kwa Ngori kuna Ngori gani? Unajua sisi wasanii tunakuanga na mangori mingi. Mara mtu anakuangalia hivi anakuchukia bure je hiyo chokipa? Chokipara. Ati kipara, si kipara kipawa. Chokipawa. Au mzee anaenda chachi gani huyu? Sasa jiliona kipara. Ah si mimi niko na kipara. Mimi sina kipara nini swag bana. Wewe ni nini nikipaka mafuta unaona ki? Kichangu. Eh? Sasa usikie. Sasa venye nilienda nikatuma do. Kumbe watu wa safari kwa wanataka kuniibia pesa. Lakini na yeye Mungu na yeye ni nani? Alizima neti yote. Neti yote ilizima. Toka hapo. Sasa ni Mungu alikuwa. Ngoja, umesema wewe ni msanii, wewe ni msanii wa? Sasa unaona wewe unapiga kelele na wewe. Ni Mungu alizima si wewe. Ngoja, kuna swali nimeuliza. Amesema ni msanii. Watu nao wanaharibu. Unasema wewe ni msanii. Mimi ni msanii wa Moyoko. Ulikuwa unataka aje? Unafanyaga nini? Usanii yako ni gani? Usanii yangu nafanya kwa mimi ni comedian. Bado mimi ni actor na bado mimi nafanya comedy music. Swali lingine? Ah, nimetosheka na maswali. Umetosheka? Mbona uko na maswali mingi ni kama uko na mimba? Sasa mimi naona mimi kaa niko na bone. Ding dong. Ding dong nini? Wacha umbwaki ni bana.